Vionjo, Rastafari. Kwanza desturi na mila, zuri wa tabia kinitimamu sotahira. Pole nikikosa hauna sura ya kuzira. Mapenzi ya kumoto na washinda tatu bila bila bila. Bongo flavor, bongo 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 flavor. Wote bongo flavor, bongo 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 flavor. Mara nyingine najiuliza we una uzuri wa namna gani na nashindwa pata jibu. Ukiwepo we ndo chanzo cha kuniponza nafsi yangu inapopatwa majaribu. Na kuamini gigi bila ya mimi we ndo dawa kunitibu. Naweza tamba nje kote ila kwako sisubutu, siwezi hata kujaribu. Vote niliacha, ujinga staki usijokani acha. Bongo staki kwa nisivotaka, ni kwako haki bora kukupata. Oh mama we, vote niliacha, ujinga staki usijokani acha. Bongo staki kwa nisivotaka, ni kwako haki bora kukupata. Oh mama we, niperaza dunia, niwe mtu kwenye watu, sitaki kukukosea. Uende kwa vidudu mtu, penzi sitolichezea. Kwako nikakosa vitu, wendo wangu maridhia. Sikufananishi nao, sing, nikupe, nikupe nini mpenzi. Nikupe, nikupe sema nikupe, nikupe nini manzi. Nikupe, nikupe baby amani. Niwe mtu kwenye watu, sitaki kukukosea. Uende kwa vidudu mtu, penzi sitolichezea. Kwako nikakosa vitu, uendo wangu maridhia. Sikufananishi na mtu, mashallah. I give thanks and praise. Thank you. Thank you. Unajifilaje? Yetu yetu. Tuanze na wewe Christian Bella. Ni moja vijana ambao tupo nao ambao wamefika kwenye hatua ambao haikuwa na mtu ambao ana kipaji. Yaani wale wote ambao wanakuja wenye vipaji. So mimi nampongeza tu kwamba ana kipaji, nazidi kumpa moyo na leo tu kwa ajili ya kuweka pointi. Sipo kwa ajili ya sijaona mapungufu yote kwenye show yake. Amefanya vizuri na hivyo kwa yake ilikuwa free, kwa alikuwa free anaimba na relax. Umeelewa? So na pia yeye ni katika watu ambao wamerudishwa kwa kura za wananchi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ana kipaji. Yaani wananchi ndio wamemchagua arudi. Kwa hiyo itabidi uthamini sana hicho kitu. Sio kwamba mimi nimekupendelea lakini wananchi wamekupigia kura. Sio mwana watoto wanavyokumwagia hela hivi. Baridi. Maua sama. Yechu yechu. Yechu yechu. Well, talent unayo, and I want to wish you all the best. Yes, all the best. Yechu yechu. Ya, Mungu atamsaidia. Bwana, Mungu atamsaidia. Unajua maja, our politicians wacha waendelee kujaji. Yeah. So, watapokuambia hawa, wacha kudanganya, ndo hivyo hivyo. Ni leo. Chief Judge, Madam Rita. Katika watu ambao nilikuwa na wish arudi, aonyeshe tena kipaji chake leo, ni wewe moja wapo. Timu yote inajua, mimi ni fan wako mkubwa sana tangu Arusha. Mimi naona kwamba hata sijui kwa nini hata haujakuwa mbali mpaka ufike kwenye Bongo sasa. Mimi naona kwamba you are beyond this. Tumia hii nafasi ya kuonekana kipindi choonekana, ukishinda ukienda mbele zaidi. Wewe una confidence ya kuelewa kwamba
hii ni platform na nakuona na kuelewa utaitumia kujitengenezea fursa. Wewe ni mtu mmoja mnyama mkali sana. Sana sana. Alfred. Yetu. Haigumi hiyo. Ukipanda. Baridi.